Hey! Uko wapi wewe? Mkubwa wa wachawi, mimi nimeshafika hapa. Njoo tupambane. Na mchaji mwanangu niondoke naye. Rahim. Vipi mwanangu? Yuko wapi wewe mkubwa wa wachawi? Mbona umejitokeza wewe? Nani mwanao? Wewe. Nimekuja hapa kwa kazi moja tu. Kukuua. Acha hizo habari nyingine hizo, kimbizeni mwanangu nyumbani. Siwezi kuondoka na muuaji kama wewe. Wewe ndiye uliyeniuia mamangu mzazi. Mimi? Ndiyo wewe hapo. Na nipo hapa kwa ajili ya kulipa kisasi cha mama yangu. Pambana na mimi, la sivyo nitakuua haraka iwezekanavyo. Huyu ukifanya mchezo ataliwa kweli. Amepotea njiani, akifuata mwanga ulioficha kivulini. Hapa ndo nyumbani. Karibu sana. Kaa tu hapa kidogo. Karibu sana. Ngoja niweke teki. Ameshafika hivi nyumbani kwako. Karibu sana. Ninashukuru. Karibu sana. Asante. Pole na uchovu mzee wangu. Mimi nashukuru. Maana tunajua barabara zetu.
Inakuwa mbovu sana sisi. Barabara kweli kwa wakati huu ni changamoto. Lakini pia ukifikiria na barabara ambazo baba zetu mara nyingi ilikuwa wakisafiri, ilikuwa ni mbaya zaidi. Tunaweza kutoka Mbeya, Sumbawanga huku. Ukakaa hata wiki nzima njiani. Sababu ni mashimo, unaweza kumweka mtoto pia asikanyagu. Sasa ndio mara nyingi sana wazee wetu walikuwa wanataka kusafiri. Basi anakwenda njia zake za shortcut hivi. Katokea hapa kwa sababu hataki ile kala ya magari kiki kumebebwa. Wewe ukifika kiuno cha hatari imeshaisha. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumefika salama. Hongera sana. Nashukuru sana. Mzee wangu, kwanza nisipoteze muda. Ningependa nikwambie sasa nilichokusikia. Sawa. Kama tulivyoongea kwenye simu kwamba mimi mtoto wako nina binti. Huyo binti nimempenda na ninahitaji kufunga naye ndoa. Lakini nikaona sio vyema nichukue tu maamuzi mwenyewe wakati nina mzazi kama wewe. Hiyo ndo ikanifanya nikupigie simu nikuite hapa nyumbani ili uweze kukutana naye na wewe umuone. Wewe binti anaitwa? Binti jina lake anaitwa Zuu. Zuu. Yes. Jina ala. Wazazi wake bado wako hai? Wazazi wake anaye mmoja, anaishi na mama yake. Na maana babake na mamake waliachana? Yes. Vipi, kuna tatizo? Kuna tatizo. Kwa maana anataka kuuliza tu. Basi wewe nafikiri kuanzia sasa wewe niweke kichwani. Muda wote ule naenda kumchukua huko na kuja naye. Sawa, nimekuelewa. Basi asante sana mzee wangu. Mimi nafikiri labda utaleta changamoto labda mke wangu. Kuna gesi? Hamna. Asante kwa kunieleza. Labda nikiweze na Hamna. kisasi. Yes. Hapo ni kweli. Napenda sana. Tuachane nayo. Zuu. Kuna jambo kubwa ambayo nimekuitia. Unajua mahusiano yetu yamekuwa na muda sana. Takribani kama miaka 3 hivi. Kwa sisi kama wapenzi tumedumu kwenye mapenzi kiasi kwamba mpaka tumefika muda ambao ni kama unakuwa umefikia. Kulingana na hilo kuna jambo nikaamua hivi sasa
nimeshampigia mzee na mzee tayari ameshafika, yuko nyumbani kutoka vijijini. Na ujio wa baba yangu mzazi nafikiri unafahamu, ni kwa ajili ya kuja kuona wewe. Nataka nikutambulishe kwa mzazi wangu, kama ambavyo mimi nimekuridhia, nimekupenda na nimeamua wewe uwe mke wangu, basi na yeye nataka kuridhie na kubali wewe kuwa mkamana wake. Kweli? Yes. Raimu, nidanganye? Sikudanganya, nakwambia ukweli. Uko serious kweli? I'm very serious. Sawa Raimu, kama ulivyoniahidi na leo hadi umetimiza. Yaani nimefurahi sana, nimefurahi Raimu. Kweli natamani hata leo tuondoke nikamwone baba mkoo wangu. Yaani nimefurahi mpenzi wangu. Ndio. Usijali. Lakini pia kesho tutaongea namna ya jinsi gani unaweza ukafika pale nyumbani, kwa tutawasiliana. Nimekuelewa mpenzi wangu. Yaani mimi furaha yangu ni kumuona baba mkoo wangu basi. Ana mimi anione. Yaani nimefurahi. Yaani nifanye nini? Nakupenda sana. Nakupenda pia Raimu. Tuendelee na vinywaji, maana nafikiri la kwangu lilikuwa ni baba. Kama tulivyoongea, huyo ndo mwanamke yule ambaye nampenda. Zuri. Baba yangu. Vipi baba, umempenda? Tena vibaya sana. Safi. Alibaba. Baba yako anaitwa nini? Mzee Musa. Mama yako? Shamsa Simba. Vipi baba, kuna tatizo? Ndiyo, tatizo lipo. Tatizo gani? Huyu binti yeye mwenyewe ni mzuri, lakini familia yake ni chafu. Ni wachawi, washirikina, wanga. Kwa hiyo hakufai kumwoa. Baba, huyu mchawi? Huyu sio mchawi, nimeishi naye muda mrefu kwenye mahusiano. Sio mchawi, hajawahi hata kunionyeshea hivi. Nimekwambia wazazi wake sio watu wazuri. Unaelewa? Hivi wewe na mimi nani mwenye akili? Baba, usifikie huko baba. Usifikie huko vipi? Uona akili kuliko mimi? Wewe ni nini hapa? Umetoka kijijini kwangu kuja hapa kwa sababu gani? Mimi ndio baba yako. Na umeniita ili nije nimwangalie mwanamke. Si ndio hivyo? Nakuambia kwamba wewe mwanamke afai, mwanamke kwa ni uchawi. Siwezi leo nikakutumbukiza kwenye shimo alafu nisikuone. Wewe mimi sina akili. Mbona unafika mbali sasa? Basi tusike karibu. Wewe binti, toka kweli. Shizo. Walisema njia hii ina miba mingi, walisema moyo wangu utalia siku nyingi, lakini sikusikia, nikafuata hisia,
nikidhani penzi langu litabadilisha dunia. Niliona tabasamu, nikasahau maonyo, nikafumba macho mbele ya ishara za majonzi.